maji unywe tu tayari. Dada wanapenda rangi nyeupe, hujawahi kuambiwa. Yani unajua kasi mimi najiulizaga, najiulizaga. Sijui kitu. Thank you. Mungu amekupa kalangi fulani amazing. Hutaki. Takuwa white. Yani kama mimi hivi leo niwe kama Pinera. Si mnakimbia huko mnapoingia church. Kwamba askofu amepatwa na nini? Leo wadada wanapata shida na vitu vya kawaida kabisa. Ya kawaida kabisa. Yaani kuna mtu anakonda, unamuuliza unakonda kwa ajili ya nini? Kuna vichangamoto vingine, jikubali hivyo ulivyo. Umejipata una tumbo, mdada una tumbo kubwa. Kwa maana nalo. Kuna shida gani? Mwanzo asifiwe. Yaani kwa sababu una tumbo kubwa, sijui una nguo hazitanikaa vizuri, vazi nazo kukaa vizuri. Unajinganganisha. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Pigie makofi Yesu. Leo hadi mwanangu ameleta noti. Mungu akutunze. Hallelujah. Unakonda. Nani amesema lazima wote muwe na matumbo flat? Kwani lazima kila mtu awe na katumbo juu? Acha kitambi mtoto wa kike, tembea na kitambi, jiachie, jikubali, ringa nacho. Kitambi sio ugonjwa. Kuna wakati kitambi kwa wadada kinawasaidia kushepu gauni, mbele linasogea kidogo, linakuwa linaninginia. Kuna ubaya gani? Kuna wakati tukioa tunataka mke awe na kakitambi kidogo, ili hata kama mto umechakaa ukiegemea unafanywa scrub, una enjoy. Kuna mtu yani katumbo kake unakagalia, unasema hivi akipata mume mpenda scrub ya kulalia tumboni, yani ujilaze hivi wakati unafanyiwa scrub, si utakutanisha ngozi ya tumbo na mgongo, usagesage mapafu maini, utumbo filigisi bandama afe. Acha tumbo mtoto wa kike. Mimi nawaambia kama muamini, piteni hapa hapa uwanja wa leaders, piteni hapo jioni muone. Wadada wako busy wanapiga squat. Yeah. Yeah. Unajiuliza kwani hilo limekujaje? Haleluya. Kama ni lako, koma nalo. Kuna watu wanapenda kuoa wanawake wenye vitambi, wenye matumbo. Mtumishi wa Mungu. Unabisha? Yaani mimi nashindwa kuelewa. Na kuna watu wataachika kwa ajili ya kupunguza matumbo. Eh? Kwa sababu mume amekuoa una kitambi. Unaenda kujifanyisha mazoezi, tena mbaya kuliko zote, unafanyia mazoezi jirani na kazini. Yaani unarudi home hatujui unapiga gym. Kumbe unapiga, unarudi. Unapiga, unarudi. Tunajikuta kitambi kimepotea. Mungu akubariki bwana. Umeona? Kiona mtu anakuja kutunza wakati ni wanapenda vitambi. Acha mambo ya kujikondesha. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema nini? Biblia inasema baada ya Samueli kutokea na anamuona Sauli ametoa ile sadaka tofauti na neno la Mungu, akamwambia huo ni upumbavu. Ulipaswa kusubiri, ulipaswa kuvumilia, hata kama watu wanaondoka, hata kama Wafilisti wanakuja, acha waje. Maana aliyekuambia usubiri ni Mungu mwenye nguvu na enzi na mamlaka yote, atakutetea hata katikati ya Wafilisti. Baki ukisubiri.